Aya njoo basi mama. Unajua? Mwachie tu mama, mwachie, mwachie. Unajua saa nyingine ni vigumu kumwacha mama katika hali hii. Au mnasemaje ndugu zangu? Kwa sababu tunaomba kazi kwa ajili ya mateso haya ya wakina mama. Mama, hebu chukua mike ueleze una shida gani mama? Aya mama, zungumza tu mama. Rais wangu nakupenda sana. Rais asante kwa yote. Rais na barua yangu nimekaichukua yule kule, naomba nikukabidhi mkononi mwako rais wangu. Nini mama? Wewe iseme tu kwenye barua pameandikwa nini mama? Barua yangu ina usije ikawa barua ya mapenzi. Ndio rais. Eleza, eleza shida yako mama. Rais hivyo hivyo alivyosema. Nilivyosema ya mapenzi. Ni ya mapenzi. Nani unamtaka sasa mama? Jamani, mumuache, mumuache, mumuache. Unamtaka nani mama? Muachieni tu, mumuachie jamani msee. Uongozi lazima uongoze watu wote. Aya mama. Mpeni mike, mpeni mike. Unajua kupendwa napo ni vizuri. Na umri kama unaniruhusu ruhusu hivi. Hebu eleza mama, ehe. Rais mimi nashukuru sana. Nilikuwa mwathirika uwanja wa ndege mtaa wa Chaduru. Rais nyumba nilionunua ilikuwa inadaiwa na mwenye nyumba alikuwa amechukua ameiweka kwa ajili ya mkopo katika benki ya NMB. Sasa walivyokuja wathamini hela iliyotoka ni laki nyingi, milioni nyingi sana ambazo kwa uwezo wangu rais sikuweza. Sasa kusudi ni nyumba iwe jina langu, nikaandika barua yangu, kusudi unihurumie kwa hilo rais wangu. Na kuomba na kubembeleza mimi mama mjane na mayatima watano, wawili wa mwisho wanasoma, na hela tuligawana sawa kwa sawa, hao wawili tuligawana, tulichanga tukanunua nyumba. Naomba msaada wako rais wangu. Haya, haya mama, nimekusikia. Waziri wa sheria na katiba njoo hapa. CCM oye! CCM oye! Haya mheshimiwa Mwiguru njoo hapa. Haya. Chukua jina la huyo mama, chukua namba yake, anza kushughulikia yeo issue yake. Haya mama, huyu hapo. Kama ni mapenzi basi huyu hapo anafaa zaidi mama. Haya, asante sana.